Karibu sana mwedukizi wa Diani FM na mwiloeli wa kiseseki cha Aviani TV ki ni kikalo cha Aviani. Nye, nito wa Mukamba Munjanga. Na kwa nita wa Masima Wia. Beja ista wa Mpupa Simba. Kikalo cha Mundi Masi. Mm-hmm. We duwasi ya we uweza wili present Girl Child. Nile angiri present akao ndepa la marika. Na ito tuokita otete ya ome. Mameni, meta wa mameni. Mambazu, the boy child. Kwa mialame umanda mbeza. Mm-hmm. Masi. Mm. Kila, I think kila mundu. Mundu ume nusukumito kumanda mbeza. Mm-hmm. Oki wangu kio yulo. Ona ito unana kila mundu, maithi kia itema weyani. Ona wendo, yuna wande isi ni mbeza. Yeah. Na bahi mundu mkoko wendo teke, ndo tiwa. Ingwa. Mundu wano lo teke. But we are complaining, hili ya mani. Mundu wano lo teke. Ini zumolo lo. Uwe tipezi ya mundu wano chao. Kono lo awe ya mbeza. Nubili ya noti, kama mando na wano lo. Kono lo awe ya mbeza. Tisa busebuni ya roo, na sabuni ya yazi tu wano. Akazu matumi akana zi direct ni maiko mnoza kulua sana ije nakana mwioni mangani mavese mwenezi wa manende ini tutwasiati mwenezi wa manende tutwasiati mamasi mamasi mwenezi wa manende mwenezi wa manende mwenezi wa manende Ego gimba. Ndio tuko kwa ngoma ati. Yaani ume mgamba kwa tembeza. We katika mwisho wa mundu wetu mkola. Yes. Kikeni cha mbeti. We mwisho wa kupewa kana kuambiwa kunene wanai. Yes. Wana wasiye chao majini kana ni kila katika jinati. Uzo mandi tembeza neza. Na we mwisho wa kukupenwa kibeti. Na kana Na we pendo kibeti very innocent wende na kumanda pesa wake I know mwana weta ya makaa mundu mkuu ana moto yani ona bodi yule aliweka na tuandeka na pesa mololo wetu tuke tuote mjanja kino jambe nuzi yela ni mwana mamie kau tunaba bibi ya zele na mwana mamie mwe zele kio kama izano ende mali Wanawake niseme. Sema. Nisonge. Mazima tuzabie. You sana tu lea mwana mjanja na umealangi. Nimulikile baba kumanza mbesa. Hiyo atukatai. Tuwa ndipo. Mwali kanze nipi mambo ate mbesa. Yes. Nono na wao utana mbesa. Nye ndiye zoko na noya. Sana je kindu. Wana tu mali nya baanza ningi itu idi ate mwa. Utana kindu. Only kana katika kitino tuweta graph ya wendo. E graph ya wendo. Ila wewe ni end month. Grab with ya kashikito jiko. Wita wa dadi. Wita wa dadi, baby, honey, whatever. Nundu grab ya wendo zipa. Nundu wa cash. Nundu wa cash. Yeah. Tuwa wabiga matuku ba kendai kumi. Ito matuku menaka. Kwa brele matuku ni nyomu rela. Ay, ina rike meno pozi. Yola kini. Baa matuku mwenye matuku wana tene. Tuwa matuku kumi. Kumi itapasi. You or you grab ya wendo zinzi. Inzi piu ni flat or you ito zito last mjanja. Ye ni hiko. You grab it, so you flat, eh? Yeah. You grab it, 14, 15, and you grab it. Yeah. It shook it, I mean, it banned it. You came back around 17. Because you can go the lane. You can let it to a lag face. You can send it to the lane. Yes, stagnate. You took to where you are, Betier Osu. Nimbetio tu. Na ndio kwa kama kwanza mtuko miongo ile alimwe. Ni doge ya pio. Akola wao hizo tu yacha kana tu. Masika za mbalala. Aya. So we appreciate that bidii mwe ya mwana wa manzi. Thank you. Nono ni juma Afrika la nesa. We you appreciate we complaining. Azini ndio ndio la kuzo cha mbe. Ni sawa ndio. So tunashukuru that ni moke la moka yoto manzi. Lakini enu ma humans hii Mwiyeki kwikia maana ni kumanza muno. Mulo ni maitaji ya langi maitu. Nundo mjanja, ambao kile kaze. Nundo mjanja uukila saa kumbinoma. Uyuka manzi.
Na ukazio gengi nombezu za inasio tuko. Sao, yes. Ngi onumeto. Na wakanondo, onumeto wa manze ndio lea. Na wakanondo uwe nono ete. Uyoka ulele chale mwenye mwe wikoma. Baka kwacha. Yuba anu wa banize ma pata maa ngomba. Kwiki angwa ni kwiki anesa. Salumu wa kati mweza. Kwa hini mweza. Kwa hini tuwa takala nje. Yale nisomete. Yale nisomete. Lakini wangalua kana. No hay lombinza. ¿Cómo no hay lombinza? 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 ¿Cómo Hata leona maile ambata, niweze niki? Meambata ana. Maile ambata nondro wako hithi anduwa yono na na. Yani, winza most of the time. Mm-hmm. So, yuwe zotu gawala ni yuwa ile wanzo mbinza na imono. Na umu. Maile la mkoku mmele ulo. Namba tu mchanja angu kule kule mundu imondome. O yu kamina wiki muima uta mbinza. Tu? Eh. O wezi hili hata. Nandi, ndi mwao maundone. Anezi hili hata. Uwene mbize yu hata ni gara. Kanato mbeza yu hata. Sa? Ya. Nizo no yusa izu. Ko anika ni ukulia etuwe kano manza mbeza yu. Jina kwawe kwa manza mbeza na kwa wiki kana ni sawa. Mbeza zi vongu wa nikita ni sawa. Nukwala ni bambu nuto na wabu ni babata na akum janja. Nyatina ho? Ay mwete liu mchuku tumitua nda ya nothina amu lea. Kwa zena? Mudu muka kwa ya yoswa emudui. Wadua ya yoswa ni mbongu kutu. Gina na kwa ni hapa na hapa. Ayoswa ni kamenteni. Ukewa, ukewa, tukewa, tuina semina na kuna na nanyu. Tui semina zipa u. Mandated na to benten tuo. Una December kwanza tu Mombasa. December kadeto Mombasa tu tukaera. No no you were kwata ye. Bali ndo tumeona eh tumeona na 10. Maitwa na Naivasha. Eh tumeona na 10. Maitwa na Mombasa. Azuba ina viku Mombasa metwa ite. Ona mbe sasa hivi ndo mabango ingeanza. Izu yumo le. Izu shughulikia unguzu. Eba. Izu ishughulikia unguzu. You go, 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 you go
Besa manzi mbika neza mbiki dengwa neza ne neza we dene na kidimba kila kindo. Zwini kieneza takalangi ni chai takalangi lakini nawe kida kana tio mbesa unakwama po. Mundo benza ndi wandia. Nanza ini yo tuma andu mainda na anagiano ndegwe. Nanja sana kima bada bada magogo. Lakini tuna bona mundu munene mundu inashima zaki. Uleza iwe enda na mwana kwanza mungu mawewa. Tuna kudi asima mupa. Lakini nundu wakweza usunu uwe ya fayla mbuwa. That's right. Nundu kwa yuri jeto availa mbuwa. Availa mbuwa. Konye na ele kweza availa mbuwa. Kwenye kwata nizendwe kwata nizendwe kwata nizendwe. Yuri message ya kwaya mwisho ni ibalanzi. Kwele nuwa manza mbesa. Lakini nizika nape wabandu wange wa ilenza. I'm going to go to the house. Isn't your message alone? Yang, yeah, drink a motor, I can hear the guy, my friend. Hey, babe, what another one of women? I got you away. What do you need to have younger? Took me. To hear a girl, Manda, the boy. You get a little bit of a party. Kay, you got a chance. You can subscribe. You can go to a trio and get a little next. You get a kid and a chow. Now, Sandy Mundo, was your call comment? No, share. You can number your mamma. Allow on that, maybe you want to vote. You know, can I? Lomonio, Nita wa mukamba, unjanja. Nita wa masima wea. Bite istano pupa simba. Bye bye. Bye, bye.